mjue Mbwana Ali Samatta. Mbwana Ali Samatta alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 1992 na kwa sasa ana umri wa miaka 27. Alizaliwa pale Dar es Salaam, Tanzania na anacheza kama striker katika klabu ya Aston Villa nambari 20. Kuhusu kariera yake, Mbwana Ali Samatta alianza kucheza mpira toka wakati wa utotoni mwake, lakini alipokuwa kijana alianzia kucheza mpira ile klabu ya African Lyon mwaka 2008. Lakini baadaye akaenda timu ya Simba Sports Club mwaka 2010 ambako alicheza kwa muda, baadaye akasajiliwa na timu ya TP Mazembe kule DR Congo ambako alichezea kwa muda wa miaka 5 na baadaye akawa ni mchezaji wa kudumu wa kikosi cha kwanza kabisa. Mbwana Ali Samatta alitajwa kama mchezaji bora wa Afrika, Africa Best Player of the Year mwaka 2015 na akamaliza season hiyo kama ni top goal scorer. Katika mwezi wa kwanza mwaka 2016, Mbwana Ali Samatta alisajiliwa na ile club ya KRC Jet Gang na akawasaidia kuweza kuqualify kuingia katika UEFA Europa League na pia wakashinda kama Belgium Jupiler League katika mwaka 2019. Na alipomaliza season hiyo alimaliza kama mfungaji bora kabisa wa ligi hiyo baada ya kutoka na magori mengi sana aliyofunga. Lakini pia akashinda Ibn Shu Award in Belgium kwa uchezaji wake makini kabisa katika season pale Genk. Mwezi wa kwanza mwaka 2020 akahamia timu ya Aston Villa au akasajiliwa na timu ya Aston Villa na kuwa mchezaji wa kwanza kabisa kutoka Tanzania kufunga katika Premier League. Samatta alikuwa ni mchezaji makini kabisa wa TP Mazembe ambapo alichezea final yake ya mwaka 2015 CAF Champions League na akafunga magoli 7 katika process nzima ya kufinish katika hii competition na akawa kama ni mchezaji au mfungaji wa magoli mengi kabisa katika season hiyo, lakini katika pia groups za mechi mbalimbali ambazo walicheza. Samatta alifunga magoli mengi sana ya hat-trick ambayo pia aliwaweka sambamba kuwa katika semi-finals ambako pia wali draw against Sudanese side Al-Merrikh. Na katika wakati wake wa Genk katika mwaka 2018 Samatta alishinda pia zawadi ya best African player on the continent, kwamba alishinda kama mchezaji mbora wa Afrika wa bara la Afrika na baada ya kusign a 4.5-year contract with KRC Genk. Lakini pia mwaka 2017 alichaguliwa kama influential young Tanzania in a ranking poll by Avance Media. Katika mwaka 2018 August 23, Samatta alifunga hat-trick zaidi against ile timu ya Bari Bayev katika Europa League na wakashinda zaidi ya magoli 5-2. Lakini pia wakati wa mwaka 2018 na 2019 season aliongoza Belgian First Division A na akafunga magoli 20 katika wakati huo mzima na Genk walimaliza season ile ni kama washindi. Na katika May 2019 akazawadiwa Ibn Shu Award for his exploits during the campaign. Tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2020, ujua muda mrefu sana umepita mpaka sasa, Samatta alisign mkataba wake wa mwaka mmoja na nusu katika Premier League na ile klabu ya Aston Villa. Na katika kufanya hivyo akawa ameibuka kuwa Mtanzania wa kwanza kabisa kusign kwa Premier League club. Na katika usajili huo inaripotiwa kwamba klabu ya Aston Villa iliwalipa Genk zaidi ya pound 8.5 million lakini pia Samatta akafanya debut yake katika klabu hiyo 8 days later na akafunga bao moja katika mchezo wao dhidi ya Leicester City.
January 1st, February 1st mwaka 2020, Mbwana Ali Samata akafunga pia katika debut yake zidi ya timu ile Bournemouth, ambayo pia akaweka kama ni mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania ambaye amefunga kwenye Premier League. Na nifanya video yake au nifanya habari kwa hii goli lake lalifunga siku yake ya debut. Unaweza ukatazama video, linki yake nitaiweka hapa chini ili uweze ukaitazame. Ninachoweza kusema ni kwamba Mbwana Ali Samata ameonyesha consistency katika historia yake hii fupi, na katika mchezo wake wa kucheza mpira ameonyesha consistency kubwa, kwani toka ameanza mchezo wake au ameanza career yake na African Lyon amekuwa ni mtu wa kupanda juu, kuanza kutoka katika African Lyon kwenda kwenye Simba Sports Club, kwenda kwenye TP Mazembe, na kwenda kwenye Genk, na sasa yupo Aston Villa. Lakini pia wote tunafahamu kwamba dream yake ni mwisho wa siku kuja kuchezea timu ya Manchester United. Na Mbwana Ali Samata, tunakutakia all the best katika mchezo wako au katika career yako ya football, na tunaamini kwamba hakuna jambo lisilowezekana, na hivyo basi unaweza kabisa ukaachieve a dream mbalimbali ambazo umekuwa nazo. Ikumbuke tu kwamba Mbwana Ali Samata amekuwa akionyesha maajabu makubwa toka yupo kule Genk, akiwa ni mchezaji au mfungaji bora kabisa katika timu ile, lakini pia kufunga goli lake la kwanza dhidi ya timu ya Liverpool, lakini pia kuhamia Aston Villa. Mpaka sasa amefunga tayari mabao mawili kule Aston Villa. Ikumbuke pia Mbwana Ali Samata ni captain wa timu ya taifa, Taifa Stars, akiwa anachezea namba 10 Taifa Stars na namba 20 Aston Villa. Amecheza mechi 4 kwenye Premier League na kufunga bao moja, lakini pia kwenye Football League Cup amecheza mechi 2 na amefunga bao moja. Big up kwa Mbwana Ali Samata, na like video hii, lakini pia comment mawazo yako juu ya hii historia fupi ya Mbwana Ali Samata, lakini pia subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi mbalimbali. Swahili Nation, Swahili to the world. Peace out.